bagay. Chipus ya kedamba. Wa Vargas, adi chipa bakazawa. Funa mashoti ya bison. Ufuna chani uwe mad boy. Wona munga tigulisa wakoswe. Nanga viseke saivo. One shot ya bison. Sheshire kono kufwayo lubuli. Muntu fio wa chefia ulefue fia kulia nomba chile mwene kakwati mwena mfula manu cheo za peza pano nindeo iwe chipush ok pakatipa iwe naine kutu mwoza samwalire tifuni katigavani. Osani nyamune mtima. Osani nyamune mtima. Cheche apa chirenje community o. Ati vama faka overing zambi huku maningi. Sinbira bapenteine. Ati majanki papa green avocado. Manajia mamule o shita. Sinku jendra mazama janki ine. Nanga masiki na jivi jams. Shnofunda. Benendane. Masiki na jivi jams. Ndiye madira. Va beans. Mwina fwa mwana njanga shakwili ya shiria beans. Nina sakira cons. Pabo wa kwata. Awa ma beans iriko. Is. Die beans wa pondo. Jonadi. Is ndie beans. Zespezi kakukabini. Na chinkuku. Ukavipeza evo. Nishia chinja life. Ya believe. Mwana angize na maegi. How about she? It's a Pushi story production.